Mambo vipi wapenzi na watazamaji wa The Kims Online TV? Kama kawaida, end time, ukiona tu notification imepop kwenye simu yako, unajua lazima kuna kipya. Na kama kawaida, The Kims Online TV, sisi ndo channel number one kwa ajili ya kukupa update matokeo yanapotokea kila wakati. Unaweza kufahamishwa ama unaweza kuyapata hapa ndani ya The Kims Online TV. Na katika pilka pilka zangu za kila siku, kumbuka kwamba The Kims Online TV sisi ndo channel 2 hukupa updates matokeo yanapotokea tu unayapata. Kwa hivyo kwenye pilka pilka zangu za kila siku nimeweza kukutana na video fulani hapa hivi ambayo inakimbia sana kwenye mitandao ya kijamii, na ni video yake Ken Kijana. Ameweza kufanya video yake kupitia kwenye ukurasa wake wa TikTok. Akamba and maito no kabani nenenu benete pole wastine Kasolo na family yake nikudanine mukosete okwanzi yemwe kano ingi so stine Kasolo namba unisame puti napa nai kelelo nai witi na tizunu kutumia na nundu nene ndo kila mwaka nesa jine kutha nina ndono nena adhimbe wangai nena tumeta video angasia nindia na mwondu mainki nenda kusafu ngai so Kasolo na bamili yaku edheni mubiti simu mbeke tuwa kile mwaka nesa enyeni muendete. Santi. Upe maoni yako chini kwenye comment section. Alafu pia sisi kama wana The Kims Online TV tutakuwa tunasubiri atuweze kuona kama Mr. Steven Kasolo ataweza kuzungumza chochote. Kwa hivyo kama uja subscribe, please make sure ume subscribe, mana updates kama hizi, habari kama hizi, matukio utakuwa unapata hapa ndani ya The Kims Online TV. Remember, we keep you updated in time and moment. Goodbye.